Alishamiri katika mbio za mita 800. Nizungumze na Simon Biwott. Yeye alitoa medali ya fedha katika mbio za dunia Edmonton kule Canada mwaka 2001. Alafu Berlin katoa ushindi World Major zile mwaka 2000. Alafu Paris akashamiri pia katika mashindano mwaka 2001. Karibu sana ndugu yangu Simon Biwott. Hebu pia nieleze tu enzi hizo. Bro, mlikuwa mnatumia dawa ama vipi? Mambo kulikuwa na upinzani, kama kulikuwa na upinzani enzi zenu eh? Enzi zetu ilikuwa mazoezi, chakula ya kawaida ya nyumbani, tulikuwa tunayamini sana. So, hakukuwa na mambo ya dawa. So, ilikuwa mazoezi kali, mazoezi ya kikundi yako, hiyo ndiyo ingekupatia results mazuri. Ni nini imebadilika? Manake nazungumza na baadhi ya wanariadha wanasema Hasani bwana, sasa mimi hata mimi ni mdogo, hata sijui hii dawa nikitumia kama itakuwa ni dawa ni ya doping ama ni lazima. Kuna watu ambao wanawashawishi, watu wakubwa ambao wanajua hizi dawa, wanajua kikula atakula haraka haraka. Unajua kuna mambo yalibadilika katika maisha kwamba soko ilianza kupanuka kwa mambo mengi. Kuna watu wanauza vitu kadhaa, wanasema hizi ni supplements. Kuna wengine wanapata vijana wadogo wanaambia ile chakula umekula, wengine vile umepata carbohydrate unahitaji vitamin, wanaanza kuikawakawa, wanasema ukiongeza supplement hii itakupatia vitamini. So wakati yetu hiyo mambo yote haikuwa, tunakuwa tunaamini ya kwamba maziwa ile mala yetu ni total food. Tunaamini ukali imekupatia energy, ukikula uisocho, hiyo ni vitamin. So ungehitaji mambo zingine. So, kupitia hayo unaona ya kwamba kwa hile vijana kujaribu hizi supplements, mambo nafikiri ikakuja ikapadlika na ikaharpika. Lakini pia naambiwa nyinyi wanariadha ambao mlistaafu, hamzungumzi ya mwapati wasia hawa kizazi cha sasa, ndio maana wanaenda mvange, mambo si mazuri sana. Nyinyi hamwapatii advice, nyinyi mmepotea, mmerudi shambani, mnafanya mambo yenu, mmewaachilia tu na maagents wao na coaches, alafu sasa mambo yanaenda mrama sasa. Okay, kwa wale tunawapata tunaweza kuwapatia mawaidha, lakini unajua uwezi kuwafikia wote kwa sababu vile mbio ilienda management ilipatilika kwamba kuna vile wana kila kikundi, kuna vile wanatusa mijose yao. So tunaamini wale coaches wenye wako pale wanafanya vizuri, lakini unapata kwamba kuna vitengo zingine pengine hawafanyi kulingana na ile tunatarajia. So unapata ya kwamba inaweza kuwa hata inatokezea kwa sehemu kidogo au wachache ndio wanaharibia wale wengi. Yeah. Mwaka 2001 ulishamiri katika mashindano ya wewe ulikuwa unakimbia katika mbio za marathon. Kwanza kabisa mbio za marathon. Hivi karibuni huenda tukakimbia chini ya masaa mawili? Kuna uwezekano kwa sababu wakati huo unajua si tukiingia marathon world record ilikuwa 2:06:50. Lakini za hizi imekuja 2 hours na some seconds. Kumaanisha inakaribia sasa ikuje chini ya masaa mawili. Na ujui ya kwamba kuna ile ambaye ISAP sana kama ni official, ile Eliud Kipchoge alikimbia Ineos na akapata nafasi ya kukimbia chini ya masaa mawili. Marehemu Eliud Kiptum alikuwa amekaribia sana Kelvin Kiptum. Lakini bahati mbaya tulimpoteza, wacha roho yake ipumzike mahali pema. So tuna imani ya kwamba Kenya huwa wanatoa wanariadha wazuri at a particular time. Kina generation inajaribu kupita, yani kuhakikisha ya kwamba inateremusha hizo records. Umesema kila Kenya imebarikiwa, kila generation, kila kizazi